ile budget tuko nayo sasa inatufanya tukope karibu shilingi bilioni 900. Na hiyo kukopa lazima tuanze kuipunguza kwa sababu tunaweka madeni makubwa kwa wananchi wa taifa letu la Kenya, na hasa kwa wale ambao watakufuata baadaye. Lazima tuanze safari ya kupunguza madeni kwa Wakenya. Saa hizi deni la Kenya limefika karibu trilioni 10. Na ndio mimi nimesema juzi, budget hii tulio nayo nataka kwanza tupunguze bilioni 300. Tuondoe zile vitu ambazo zinaweza kungoja, ili tupange kwanza tukamilishe barabara ambazo zimeanzishwa, tukamilishe mambo ya maji ambayo imeanzishwa, tukamilishe zile vitu ambazo zitatusaidia, na pia tuweke pesa katika mambo ya kilimo ili tuweze kuzalisha chakula, tupunguze hii gharama ya maisha ambayo imepanda katika taifa letu la Kenya. So mimi nawaomba ya kwamba kuna kazi, kuna kibarua tuko nayo hapa mbele. Lakini mimi nataka niwahakikishie hiyo kibarua tunatoshana naye. Hiyo kibarua tunatoshana naye. Tutafanya hiyo kazi ili tuhakikishe ya kwamba pale mwisho watoto wetu hawatarithi deni kutoka kwetu. Pale mwisho tufanye ile Biblia inasema kwa Methali, the Bible says a good man leaves an inheritance for his children. It doesn't say a good man leaves a debt for his children. Kwa hivyo mimi nataka tushirikiane. Kuna sheria tutapeleka bunge. Mimi nawaomba wabunge wetu kutoka pande zote, tuko na jukumu ya kupeleka taifa letu mbele. Naomba pia wale katika wale walio katika judiciary watusaidie ili tuweze kuhakikisha kwamba ile mipango yote ambayo inasaidia kupeleka taifa letu mbele lisiwekwe vikwazo na watu ambao wako na nia mbaya. Tunataka, we want to grow our country together. The executive has a role to play, the legislature has a role to play, the judiciary has a role to play. We must harmonize so that we can deliver prosperity to every Kenyan and make sure that our country moves to the next level.